Hi guys, welcome back to Father Abraham Kenya. It's your girl Charity, where you find amazing content, where we bring amazing artists. So guys, subscribe to our channel, share and like, and also comment. And it's your boy Father Abraham Kenya manze, na leo tuko meet and greet afro edition. Na tuko na msanii kama kawaida. Huyu mnamjua lakini ni aje buda? Poa sana. Hebu kwanza introduce kwa mafans wageni. Unajua unapata wageni kila time. Manze, mimi naitwa Diang'Osh, producer, artist, songwriter, zote msanii in general. Yeah. Umekuaje manze? Long time sana. Long time manze, lakini si long hivyo. Mkienda kwa mneti mtapata kazi. Eh, ni maybe mimi na wewe imekuwa long, but kwa mafans wangu haijakuwa long. No, my drip, manze, Mr. Director. No, my drip, hebu tuambie kwanza. Hebu tuambie nani umekuvalisha kwanza? Mimi nimevalishwa na single needle. Au ndo wanani dressing. So shout out single needle pale manze. So hebu tuambie umekuja kufanya nini? Hebu ambie mafans umekuja kufanya nini? Nimekuja kama venye nimeoneshwa hapa to express and share my art. Nimekuja ku express na ku share my art na my fellow artists. Tusipambe yani. Unacheki. So to expect nini kutoka kwako? Na export performance nyingine mbaya sana. Mtaona, si utaka behind the scenes manze, wa cheki venye mta cheki performance mbaya. Na pia mda chiki kazi zenye tumekuwa tukiweka in stores zenye hadi bado hazijatoka. Tutakuwa tunawapatia ni kama test of 2023 ngoma tutakuwa tuna release. Ojua nakuambia tumekawiana sana kwa sababu nimekuwa naona kwa mitandao mara nyingi umemeja into production sana. Mpaka kazi ma video wapi? Si hivyo, nimekuwa bado mimi ni songwriter nimekuambia. Sasa kama uoni nimekelea kazi kama si yangu, ni ya msee mwingine. Utaniona sana kwa nikiraitia wasanii wengine, nikiwa producer. Kazi bado tunaekelea tu. Si lazima niimbe ndio nikuwa nimekelea kazi, naweza kwa nimeandika, naweza kwa nimeproduce, na bado naweza imba. Unaona? Sasa tunaifanya tu zote mpaka tubambe watu, tu entertain watu. Na labda kwa kivi yako Kenyan music kucheza 75% imekufikia wapi? Kuchezwa 75%. Kuchezwa. Kuna imekuwa ngumu, but siwezi laumu sana watu wana I think na laumu mafans sana. Juu mimi kama radio presenter nacheza Kenya, mafans wanataka. Unaona sana, I think hiyo ndo mindset sana ina. Mindset iko na mafans wengi, wana mindset ya nani ya ma radio presenter, wanacheza Kenya, mafans wanataka. Sasa ni sisi tupende mziki yetu, na hiyo ma radio presenter watacheza mziki yetu. And again tumekuwa tunaona msanii wamekuwa kima highlight sana inaitwa Trio Mio. Na Trio Mio tunaona ametoka exam room. Amekuwa form 4 actually. Sai ndo kwa form 4. Actually anafanya exam sai. Hatujua ametoka lakini anafaa kuenda kwa nini. But sai zimeisha exam. Exams zimeisha. So ndio amefanya. But yeye ako na bahati. Unaona, ameanza muziki mapema. Bro, mimi nilianza muziki after niko done with school. Yeye ako na bahati, ameanza amepata passion yake mapema. Sijui ni kitu poa ama ni mbaya. Mimi ningependa ningeanza mapema. Ningeanza mapema I think ningekuwa mbele kidogo, but anaekelea kazi poa, anafanya kazi poa. Trio ni mnoma. Okay, ni mnoma kwa usanii. Tunataka hapa kwa show manze. Hebu kwanza tusonge hivi. Tunataka hapa kwa show. Amefanya exams sasa. Tunataka tu predictie manze atapata nini. Trio Mio. Trio Mio. Aha. Hapana, tunamwombea apite. Mimi namwombea apite. Afanye poa. So unaweza omba apite na grade gani? Si apate A bwana. Apate A, Trio pata A. Ukikosa kupata A, haizi kosa, atapata A. Asipopata A, asipopata A anipe feature. Asipopata A akupe feature. Anipe feature, So si hivyo mwaka wote basi anaweza kupea features mbaya. Kwa nini kwa atapata D mimi? Trio Mio manze, tunakuombea success jo. Tubaidha tunamuombea success. Afanye poa pia mziki yake. Manzi tu represent kwa Kenya. John Doe say, Kenya, one of the top
ni wale artist wako top sai Kenya, unaona? Sasa tunaombe hadi wa broaden their boundaries nini eh ndio muziki pia Kenya itembee. Hebu kwanza tupe your social media handles kabla tumalizie. Ah, social media handles utanipata IG, utanipata More Diang'Osh, Twitter More Diang'Osh, YouTube utanipata G Movement. Tutapata content yangu G Movement. So manze kwanza tuna thank for your time manze. Nashukuru. So guys tumekuwa tukipiga story na producer, DJ, radio presenter Diang'Osh manze. Sema ni producer, artist na songwriter. Na songwriter. Actually ni vile ulianza na presenter. Nilianza na presenter. Mbaya. Hebu mrewind hapo muangalie. But sikusema hivyo. So guys tumekuwa tukipiga story na Diang'Osh manze. Kauna dai kazi zenye amedu. G Movement manze na usi... hola manze. Manze ni producer mnoma mbaya. Na pia usisahau pale TikTok at Father Abraham Kenya, IG Father Abraham Kenya, YouTube Father Abraham Kenya, Tinder manze Father Abraham Kenya. Till next time. Wapi weta? I left cheese on my drink. Call me later. You shiny call my team. Leo ni weekendi. Tanipata duna na masheri. Leo ni weekendi. Pitishiwa pale na Hennessy. Niite Musa, mina kata maji. Bati na my sister, uwa misi jali. Juu leo ni weekendi. Leo ni weekendi. Leo ni weekendi, kendi. Leo ni weekendi, kendi. Leo ni weekendi, kendi. Weekendi. Ati wiki zoto meshinda gamboka. Off na siku mbili zombili na shika donga. Lazima ni jinae sumuda bado inasonga. Sherene kula safe, manzene kula vipropa. Weekendi ni moja and I got a lot to do. I'm with the fam, ehola I'm my friends too. Niko na msupo na fuck my press too. Na nimechoka na fuck rest too. So much siju kanda weza na. Juu hii weekendi nataka kucheza na. Hii na hizo zingine haziwezi fanana. Hizi siku mbili zifil kama mwezi na. Leo ni weekendi. My favorite time of the week. So my act like a freak. Na washa kisensi. Na buda misi jelly tell 12 they can suck mud. Leo ni weekendi. Tanipata duna na masheri. Leo ni weekendi. Pitishiwa pale na Hennessy. Niite Musa, mina kata maji. Bati na my sister, uwa misi jali. Juu leo ni weekendi. Leo ni weekendi. Leo ni weekendi. Leo ni weekendi.